Hello, it's Neo Kitchen. Karibu tena na siku ya leo tunakwenda kujifunza kitu kingine tena. Of course, Neo Kitchen imekuwa ikikuletea training mbalimbali na tumekuwa tukijifunza jinsi ya kupika vitu mbalimbali. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kupika mkate wa mchele. Wengine wanalifahamu sana kwa jina la bibibi. Na of course nitakwenda kutumia vitu vifuatavyo kwa siku ya leo. Nitakwenda kutumia tui la nazi. Nitakwenda kutumia sukari, nitakwenda kutumia mchele wa VIP, nitakwenda kutumia amila, nitakwenda kutumia iriki ambayo tayari imeshakwenda kusagwa, vanilla, na kama unavyojua iriki inaleta harufu nzuri lakini vanilla itanisaidia kuweza kuleta ladha nzuri. Na nitakwenda kutumia kipimo hiki hapa au naweza ngasema glasi yangu kuweza kupima mchele wangu. Ambao mchele wenyewe ni aina ya VIP kama nilivyosema before na nitakwenda kupima glasi mbili tu. Nitakwenda kuanza na glasi ya kwanza. Kama unavyoona hapo na kwenye swala la vipimo itategemeana na wewe unahitaji kupika mkate wenye ukubwa wa kiasi gani. Na kama unavyoona glasi yangu ya kwanza tayari. Nitakwenda kuweka glasi yangu ya pili. Nayo iko tayari kama unavyoona hapo. Na kama tayari nimeweza kuona nimeshapima, hatua inayofuata nitakwenda kuosha na kuloweka katika maji kwa muda wa kama risali moja ili usiweze kunisumbua ninapokwenda kublend katika blender. Kama unavyoona nimeshaosha mchele wangu na baada ya kuosha niliweza kuloweka kwa muda wa risali moja ili uweze kunirahisishia katika kuweza kublend. Kwa hatua inayofuata nitakwenda kublend mchele wangu. Na hatua itakayofuata nitakuwa nikiendelea kuweka mchele wangu katika blender kama unavyoona hapo katika video yangu. Na at least umeshaweza kulainika kiasi kwa sababu niliweza kuloweka. Na mara baada ya kutia mchele nitakuja nitaweka sukari yangu ambayo niliweza kupima mils 250. Na mara baada ya kuweka sukari nitaweka amila na nitaweka amila yote ili iweze kunisaidia katika kuweza kuumua mkate wangu. Lakini pia kama unakumbuka nilisema nitakuwa na vanila pamoja na iliki ya unga pia vyote nitaviweka. Na nitakwenda kutumia tui lakini nitakwenda kulipima sawasawa na kiwango cha mchele wangu aina ya VIP niliweza kuweka. Nitaweza kupima kipimo hiki mara mbili. Na baada ya hapo nitakwenda kuweka katika blender yangu na kuweza umesha blend hadi mchele wako umekuwa laini. Nitakwenda kuweka katika chombo changu hapa na kuacha kwa muda kidogo ili uweze kuoka. Na nitakwenda kufunikia juu ili kuweza kuongeza joto katika beseni changu. Nitakwenda kuweka tripi ya pili kama ambavyo unaweza kuona nimeweza kujaza. Nitaendelea vivyo hivyo mpaka mchanganyiko wangu uweze kuisha. Mara baada ya dakika kama 4 nitakwenda kufungua mashine yangu. Na
kama unavyoweza kuona mikate yangu iko tayari, kwa hiyo nitakwenda kugeuza na kuipua. Na mikate hii ya siku ya leo kama tulivyosema before, tutaipika kwa kupika upande mmoja, yani inapikwa kwa staili hii. Ina maana mashine yako ikisha zima, inamaanisha mikate yako itakuwa iko tayari. Kuipua mikate yangu ya mchele iko tayari kama ambavyo unaweza kuiona hapa katika sahani yangu. Na usisahau ku subscribe, ku like, ku comment na ku share. Na tunashukuru kwa kutembelea Nyayo Kitchen. Tumeshakuwa tukitoa mafunzo mbalimbali na mengine mengi yanakuja. Kwa heri.